Hatutachanga pesa, tununue gari, tumpe system afu mushike. Mwachiani afanye kazi tumempea. Tumempea hiyo kazi. Amta zima. Tuko na videos, nini na tuko live. Tuko full live.
gulai, tuko gulai. Na kibana. Subaru tu hatujanunua. Mimi kitu nashangaa ni mso wa boda boda ana make doko iko karao. Mama huyu, yani chukua doza boda boda na wale man. Ishara yenu ni ameshinda karao. Kula maikimbia, amelala hiyo deseni boda boda. Kwanza kuna mmoja hapa naona anateseka. Apa? Morara ndio mlima. Tumekuja pabaya, tunalala ndani na Morara. Wana unalipa mafuta. Hiyo ni pesa. Hii ni pesa. Hii ni pesa hiyo. Hii mafuta yetu hiyo. Hiyo ni pesa yetu. Wamegusa mlima. Wamegusa mlima. Wamegusa mlima. Wakenya mkeni. Wamegusa mlima. Wamegusa Morara. Tunataka Morara. Waachilie Morara. Waende na sir. Waende na sir huko. Sio Morara. Wasiguse Morara. Tumewapea permission. Waguse mlima, waguse maji lake, Morara, Morara, out of touch, asiguswe. Ina ino leo nikipe kama bakula lunch. Leo nikipe kama bakula lunch. Ujeni wa Kenya. Tulianza usiku. Tulianza usiku. Hadi leo hatulali. Kenya police has been talking to William Ruto security agency. Wamepanga Kenya police kuwa William Ruto security agency. Let us liberate this country. Wakati ni sasa. Right now, right now. This is unacceptable. You are taken to court without a charge sheet. Make that make sense. Make that make sense. Tulienda huko tukapewa charge sheet. Wakili wamesaingia. This guy alikuwa hapa ana charge sheet. The whole night. Alipelekwa kotini. Umejua sasa unapelekwa kotini bila mashtaka. Achieni Morara. Hebu nikuulizeni. Unapeleka mtu aje kotini bila mashtaka shwali. Si tumeenda huko kwa demand bila mashtaka nipeletwa hapa. Wala guta mlima guta mlima usiguse Morara guta mlima guta mlima usiguse Morara tunataka Morara guta mlima Nashika Morara, endeni na sir, najua pa kumpata, najua kwake, najua familia yake, najua si kazi anafanya yake, mama yake, pateni na sir, Nasir is the enemy, no Morara, no peace, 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 no Kitwingine, Kenya is a country, the police, the police is a country. Kenya ni home. Kenya ni home.